Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu. Halmashauri ya Dar es Salaam tumepokea agizo la kuhakikisha kwamba tunadhibiti kwanza kero ya kelele, lakini pia kuondoa mifuko ya plastiki ambayo ilishakatazwa. Sisi kama halmashauri kupitia idara yetu ya mazingira, lakini na wataalamu wote wanaohusika, tumejipanga kutekeleza agizo hilo ambalo kwa kweli litaenda kutoa matokeo mazuri zaidi. Na kama ambavyo tumeona kwenye semina ya leo, kila mmoja anaonesha kiu ya kuweza kushiriki kikamilifu kwenye zoezi hili. Kikubwa ambacho tutakifanya ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na teamwork kuweza kuleta mafanikio kwenye zoezi hili. Ninaamini kabisa halmashauri ya Dar es Salaam tutafanya vizuri. Kwa hiyo nipende kusema au nipende kutoa wito kwa wananchi wote wa halmashauri ya Dar es Salaam kwamba zoezi litakapoanza, tafadhali ushirikiano wa kutosha utolewe, kwa sababu hatutarudi nyuma. Tayari tutatoa matangazo na taarifa za kutosha. Itakapofika ni utekelezaji, hakuna ngoja ngoja. Lakini pia tutahakikisha kwamba kila mmoja amejenga, amekuwa na uelewa wa kutosha kuweza kusimamia vizuri kabisa na kuleta matokeo ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakusudia kuyaona katika zoezi hili, hususan katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tumejipanga vizuri, tuko vizuri, tutaitenda kazi sawasawa na kwa viwango vinavyotakiwa. Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu.